Junior, kwa nini unapika mboga na sufuria ugali na hujaosha? Nioshe sufuria. Kwa nini kwa nimepika uchafu? Hey! Hey! Kwa nini ugali ni uchafu? Ajini Junior. Ila shangaka kwa nini watu wakipenza kula wanaoshanga vyombo. Yo ni show off. So wamekula chakula safi. In fact, sitoosha hii sufuria for 1 year. Nitakuwa nikipika nayo. Nitakuwa nikipika nayo. Ugali, chai na mboga. Allah. Kama utaki, usirudi kuniambia tena nipike.